me, to make me what I ought to be. It took him just a week to make the moon and the stars, the land and the earth and Jupiter and Mars. How loving and patient he must be. He's still working on missing out. Oh, he's still working on.
flows from Calvary. His rescued fish that flow on us are sweeping over me. Today, no condemnation abides to turn away my soul. My soul I see.
Bwana wa milele, wastahili sifa, kwa maana umekuwa mwaminifu kwangu. Tena unayo yatenda, hayawezi linganishwa na ya binadamu. Umenichagua miongoni mwa wengi, ukanipa kibali nitumishwe nawe. Believe.
through the underground of the wide raging river, trusting that I'll get across. And I've made my way through some valleys and deserts, believing I'll never get lost. I stood at the foot of what felt like Mount Everest, knowing I'll have the strength for the climb. 'Cause through every trial, each test and temptation, wanting is sure every time. Yeah.
Heavenly Father, thank you this morning. We glorify your name for your mercy to us, giving us such a wonderful morning to gather together in your presence and letting the Holy Spirit to be among us, to speak to us, to deal with our hearts, to give us the energy to serve you, Lord, and keep the hope of eternal life burning. We thank you, Lord. We commit ourselves to you now as we approach the reading of the word, and pray that you inspire us, strengthen us, and anoint us with a spirit of understanding. Open our eyes, Lord, and inspire our faith, so that we may walk stronger, marching forward to this great cause. We commit ourselves to you. Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. So I wish to greet you this morning. Ningependa kuwasalimu siku ya leo. In the name of our Lord Jesus. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. It's wonderful being here this morning. Ni ajabu kuwa hapa siku ya leo. And to have the opportunity to continue sharing. Tunapata fursa kuendelea kushiriki pamoja from the word of God. Kwa neno la Mungu. Amen. Amen. We read Ezekiel chapter 2. Tutasoma Ezekiel 2. And he said unto me, Son of man, stand upon thy feet, and I will speak unto thee. And the Spirit entered into me when he spake unto me, and let me and set me upon my feet, that I had him that spake unto me. And he said unto me, Son of man, I sent thee to the children of Israel, to a rebellious nation that hath rebelled against me. They and their fathers have transgressed against me even unto this very day. For they are impudent children and stiff-hearted. I do set thee unto them, and thou shalt say unto them, Thus saith the Lord God. And they, whether they will hear, or whether they will forbear, for they are a rebellious house, yet shall know that there hath been a prophet among them. Amen. Akaniambia mwanadamu, simama kwa miguu yako nami nitasema nawe. Naye aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Akaniambia mwanadamu, nakutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi, walioniasi mimi, wao na baba zao wamekosa juu yangu, naam, hata hivi leo. Na wana hao wana nyuso zisizo na haya, na mioyo yao ni migumu. Mimi nakutuma kwa hao. Nawe utawaambia Bwana Mungu asema hivi, nao kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia, maana ndio nyumba ya kuasi hao, hata hivyo watajua ya kuwa nabii amekuwako miongoni mwao. Amen. May the Lord have the blessing this morning. Amina. Bwana ongeze baraka asubuhi leo mnapoweza kuketi. Now, I don't have a new message today. Leo sina ujumbe mpya leo. The same message we are speaking on Sunday. Ujumbe ule ule ambao tulikuwa tukiushiriki Jumapili iliyopita. I've been sharing it throughout the week. Nimekuwa nikiushiriki juma lote. Doesn't look like it is anywhere near the end. Na haionekani kana kwamba nimekaribia kumaliza. But I'll try and wind up. Lakini nitajaribu today kuweza kumalizia leo hii. God giving me grace. Mungu akinipa neema. I'm not feeling very fit physically. Sijihisi kama niko katika hali yangu kamili kabisa kimwili. But I'll try and be strong. Bali najaribu niwe mwenye nguvu.
I hope that you'll be praying for me through it. Now, we've been talking about the power of Malachi 4. And we saw where the church is at this time. That the church is powerless. We're in the perilous times. There is no fire. And we saw what it means to be on fire for God. And we are witnesses. We are a witness this morning. That the word of God is fulfilled. Blessed be the name of the Lord. But he also prophesied that there will be a real church in that day. When the world is in that condition. When the denominations are backslidden. And they are in the world. And they are lukewarm. They are indifferent. And they don't care. But when they are in that condition, he also prophesied that there would be a real church. Is that way? A little flock. A remnant. He said there will be and there will be. Yeye alisema kwamba watakuwepo na hakika watakuwepo. What God says, kila ambacho Mungu anasema must happen. Lazima litimie. No matter the conditions. Haijalishi hali. Now, and in this message, na katika ujumbe huu, the God of this evil age, Mungu wa kizazi hiki kiovu, Abraham says, Abraham anasema, it is interesting. Oh, jambo la kushangaza. It is strange. Ni jambo la kiajabu. In this very evil age. Kwamba katika kizazi hiki kiovu sana. That in this age that doesn't care about God. Kwamba wakati huu ambao kuna kizazi ambacho hakimjali Mungu. In this generation. Katika hiki kizazi. That people are heady. Mapo watu wana kiburi. And proud. Watu wana majivuno. And boastful. Watu wana kujisikia na kujivuna. And people who have no regard for God. Na watu ambao hata hawana heshima au kumwazia Mungu. And we've seen people boldly coming out and saying there is no God. Tumeona watu wakiinuka wakisema waziwazi kwamba hakuna Mungu. And they are so evil. Na ni waovu sana. They are so wicked. Na ni waovu sana. And they are so bad. Na ni wabaya sana. And they even are bold in their sins. Na hata katika kutenda kwao kwa maovu ni wajasiri sana. And they do things that are, you know, wicked and na watafanya mambo ambayo ni maovu sana. And just express it openly. Yani na kuweza kudhihirisha waziwazi bila uoga. Yet in this kind of a generation. Ili hali katika kizazi hiki hiki. In this kind of a, in the midst of this kind of a people. Yani katika watu wakiwa waovu na wabaya hivyo. God chose to call out his bride in that generation. Mungu aliamua kutupa harusi wake kutoka katika kizazi kama hicho. God chose to come out with a perfect bride. Mungu alichagua kwamba katika watu waovu hao atakuwa na harusi. In the midst of that kind of a people. Miongoni mwa watu kama hao. So don't worry. Kwa hiyo usijali. Wale people are indifferent. Hata watu wao ndio kutofautiana. Whatever people are proud. Wao watu wao wenye kiburi. Whatever condition they are in. Haijalishi hiyo hali ya watu wako ndani yake. One thing. Jambo moja. It is not a surprise to God that they are like that. Kwamba Mungu hashangazi kwamba watu katika hiyo hali. No, he is not surprised. La, Mungu hashangazi. He knew they would be like that. Alijua atakuwa hivyo. Sitting and jinsi naona watu wanaketi na kunitazama. I feel like asking you to stand up and breathe in and breathe out.
There will be a church, a real church in that day. Kutakuwa na kanisa la kweli hiyo siku. A little flock, kundi dogo. A remnant, wale wachache waliosalia. See, he said there would be. Yeye alisema kwamba watakuwepo. And there will be. Na watakuwepo. I like that. Napenda hilo. He said there will be. Alisema watakuwepo. And surely there will be. Na hakika watakuwepo. Amen. Amen. So we have only one option. Kwa hivyo tunachagua moja tu. That there will be. Kwamba naacha kweli ni kwamba kutakuwepo. Amen. Okay? Sawa? So, kwa hivyo we shall not debate. Hapo hatutaweza kujadiliana. Whether there is going to be a church? Kwamba je kutakuwa na kanisa? Or there will not be. Au hakutakuwa na kanisa. Now the thing is, jambo ni, he said there would be. Yeye alisema kutakuwepo. And as sure as we are sitting here, na hakika jinsi tumeketi hapa, there will be. Kutakuwepo. Amen. Oh brother, there will be a church. Oh ndugu, kutakuwa na kanisa. See? Waona? There will be a people, kutakuwa na watu, who know their God. Ambao wanamjua Mungu wao. Right? Sawa? And see the prophet. Now, nabii asema. They will do exploits. Hawatafanya maajabu. In the last days. Katika siku za mwisho. He is saying. Yeye alisema. There will be evening lights in the last days. Kutakuwa na nuru ya jioni katika siku za mwisho. In the last day. Katika siku ya mwisho. The prophet said so. Nabii alisema hivyo. God's true witness said so. Shahidi wa Mungu wa kweli alisema hivyo. There will be evening lights. Kutakuwa na nuru ya jioni. What is the evening light? Nuru ya jioni ni nini? The same as the morning light. Ni sawa sawa tu na ile nuru ya asubuhi. The prophet said. Nabii alisema. There will be a day. Kutakuwa na siku. See, where it won't be night or day. Ambapo haitakuwa ni usiku, haitakuwa mchana. A gloomy time like it is. Yaani wakati tu huzuni kidogo hapo nje. Kiza kidogo. Just enough light to see how to get around. Nuru ya kutosha tu ya kujua jinsi ya kutembea. But say. Lakini alisema. In the evening time. Wakati wa jioni. It shall be light. Kutakuwa na nuru. What would it be? Hiyo itakuwa ni nini? It's a rock coming back, going back to the other time. It's a rock. Oh, ni ngurumo ikirudi, ikirudia ile nyakati za mwanzo. There will be evening lights. Kutakuwa na nuru za jioni. In the last day, katika siku ya mwisho. See, blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. Therefore, they are not just the, those miserable conditions. No, kwa hivyo itakuwa hizo hali za mashaka. But, bali, there will be a real church. Kutakuwa na kanisa la kweli halisi. Now, how would we get a real church? Kwa hivyo tutapataje kanisa la halisi? When, wakati, the conditions are like that. Hali ziko jinsi zilivyo. God must do something. Ni lazima Mungu afanye jambo. God must bring something. Lazima Mungu alete kitu. God must move in a certain way. Lazima Mungu asonge katika njia fulani. And he must move in a way that we know it is God. Lazima asonge katika njia ambayo tutajua kwamba huyo ni Mungu anayesonga. For us to know whether it is God moving. Tupate kujua kwamba ni Mungu ndiye anayesonga. That you don't have, if you do not have faith in this message. Kwamba ikiwa kwamba huna imani ndani ya ujumbe huu. You are better shake up yourself a little bit. Heri ungeza kujitingiza na kujichunguza kidogo. Because. Kwa sababu. This is God. Huyu ni Mungu. Amen. This is God's work. Hii ni kazi ya Mungu. This is God's timing. Huyu ni wakati wa Mungu. This is God's doing. Haya ni right. Haya matendo ni kazi ya Mungu. Sawa? Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. Religious. Hatujaribu tu kwa watu wa kidini. Or trying to be nice people. Hatujaribu kwa watu wazuri wa mbwana. See, or trying to have a social association around here. Hatujaribu kuwa tu na mungano wa kijamii hapa. There is God in this. Hapa Mungu anahusika. Amen. God is moving this. Mungu anasonga na yeye anasukuma hili jambo. And you have better start treating this message like God is. This is God moving it. Na ni bora kwamba ungechukulia ujumbe huu ni kana kwamba ni Mungu ndiye anayeleta jambo hili. It isn't about personalities. Sio kuhusu mtu binafsi fulani na fulani. It isn't about our likes and dislikes. Sio kuhusu mambo ambayo tunayapenda na yale ambayo hatuyapendi. No.
Ikini kwa mambo kama mimi mwanadamu, I am as you. Yani mimi ni kama wewe tu. And worse than you. Na hata mbaya zaidi kuliko wewe. Right? Sawa? Many of you all come with a Christian background and things. That's what I'm speaking about his whole life. Huyu nabii akiongea kuhusu maisha yake mwenyewe, anasema wewe wenu mmekuja mkao mlelewa katika mazingira ya Ukristo. Raised in church. Mmeadaima mlelewa mkoa kanisani. Raised in good churches. Oh, mlelewa katika makanisa mazuri. If as far as me myself as a man. Yaani ukiniangalia mimi kama mwanadamu, I am as you. Oh, mimi ni kama wewe. And worse than you. Haswa niko mbaya zaidi kuliko wewe. Many of you all come with Christian background. Wengi wenu mmekuja mkao mlelewa katika mazingira ya Ukristo. I am the chiefest of sinners. Oh, mimi ni mkuu miongoni mwa wenye dhambi. As it was said one time. Kama nilivyosema hapo wakati mmoja miongoni mwenu. The lowest of life, I guess. Oh, ni life ya yule wa chini sana katika maisha haya nadhani ambayo as an unbeliever. Kuishi maisha ambayo mtu asiamini. And a doubter. Ya mtu wa kumshuku. I was. Mimi nilikuwa huyo jinsi hiyo. But since a child, lakini tangu nikuwa mtoto, I have always known that there was a God. Daima nimejua kwamba kuna Mungu. I hope you'll be able to follow me. Naamini kwamba mtaweza kunifuata. And know there was something happened in my life. Nilijua kwamba kuna kitu moja kilifanyika katika maisha yangu. It's so wonderful. Ni ajabu sana. When brother, you know there is something that has happened in your life. Wakati unatambua kwamba kuna kitu kimefanyika katika maisha yako. It is not something you did. Sio kitu ambacho wewe ulifanya. But it is something that God did. Bali ni kitu ambacho Mungu ndiye alifanya. Now the difference between redemption. So tofauti kati ya ukombozi and religion. Na dini. Is a religion you can learn. Ni kwamba dini wewe unaweza ukajifundisha. It is something you can join. Ni kitu ambacho unaweza ukajiunganisha nacho. It is something you can try to, you know, be like him. Ni kitu ambacho unaweza kujiigiza kuwa kama hicho. But redemption. Lakini ukombozi. God has to do it. Ni lazima Mungu awe ndiye anatenda. Lazima Mungu ahusike. And the only thing that can make you different. Na jambo tu la kufanya wewe kuwa tofauti. Is when God has done something in your life. Ni wakati Mungu amefanya kitu ndani ya maisha yako. Rather, not because you were born in church. Ndugu, sio kwamba ulizaliwa kanisani. Not because you were good background. Sio kwamba una mazingira na malezi mazuri. Not because you are a nice person. Sio kwa sababu wewe ni mtu mzuri mungwana. But because in whatever condition you were in. Kwa sababu katika hiyo hali yoyote fanyika hivyo, you get anchored. Wewe unatiwa nanga mahali. Amen.
Yes, you can be scared and pushed around by things and situations na mambo na hali na mazingira and winds na pepo na povuma, you know, blowing hard and zikivuma kasi. Some come not just winds but storms na zingine zinakuja sio pepo tu bali dhoruba kali. Oh, you need to have something happening. Unahitaji kuwa uwe na kitu ambacho kimefanyika. And that is beyond any question. Sasa hiyo yani haina swali lolote. Inapita maswali yote. That is beyond any question. Yani kitu ambacho huwezi kutia shaka kwalo. Amen. See? Waona? But let me say this. Bali acha niseme hivi. That there will come. Kwamba kutakuja. There will come a message. Kutakuja ujumbe. See, that is, you know, this is now God bringing this church that he's talking about. Naona sasa huyu ni Mungu akileta hili kanisa ambalo amelizungumzia. There will come a message. Kutakuja na ujumbe. And there will come a messenger. Na kutakuwa na mjumbe. I believe. Na mimi naamini. That in the rest to be a man. Kwamba atakuwa ni mwanadamu. It will be somebody after me. Atakuwa ni mtu baada yangu. Now that is where people who are telling us about things are coming, I don't know, ministry. Sasa hapo ni watu wanatuambia, oh, kuna huduma nyingine, mtu mwingine anakuja. We have a quote for them today. Sasa leo hii tunanukuu kuweza kuwajibu. No, to support them. Oh, wananukuu kuweza kuunga mkono kwa hilo. But just for a few minutes. Lakini kwa dakika chache tu. Let them rejoice, let them not rejoice too early. Sasa wasifurahie kimbele. Okay? Sawa? There will come a message. Utakuja na ujumbe. There will come a message. Na kutakuwa na mjumbe. And I believe that even there is to be a man. Naamini kama kutakuwa na mwanadamu. It will be somebody after me. Atakuwa ni mtu nyuma yangu. Baada ya mimi. It will be. Itakuwa, but bali this message that I am preaching, huu ujumbe ambao ninahubiri, it is the true message of this day. Huu ni ujumbe wa kweli wakati huu leo. And not only that, na sio hayo tu, but it is the last one. Bali ni ujumbe wa mwisho. This message that I am preaching today, huu ujumbe ambao ninahubiri leo hii, is the true message. Here, you're quite in. The people were at a certain extent.
expectations of the Messiah to appear. Watu walikuwa chini ya matarajio makuu ya Masihi kuonekana. Now, sorry, I'm not able to give my quotes to you people. Siwezi kuwapatia nukuu zangu kwa sababu many times I don't even know how to read them. I mean, what order they will come. Hata mara nyingi sijui nitazifuatisha katika mpangilio gani. I just know I'm going to read all these quotes. What do you mean? The people were under certain expectations of the Messiah to appear. Watu walikuwa na matarajio makuu sana ya Masihi kuonekana. Ah, when they see this great anointed ministry of a man coming out of the wilderness. Walipoona huduma hii kuu ya mtahari papa kutoka jangwani. And having his campaign. Akiwa na mtuno yake ya kampeni mikuu. Going back to the wilderness. Rudi kule kwenye jangwa jikani. Many men that was his own followers say. Watu wengi ambao walikuwa kufuzuka wakasema. This. He is the Messiah. Yeah, who is sasa ndio Masihi? They was expecting it. Walikuwa wanatarajia, unaona? And we have been expecting. Nasi tumekuwa tukitarajia this end time messenger. Huyu mjumbe wa wakati wa mwisho. Because it had been prophesied that he would come. Kwa sababu ilikuwa imetabiriwa kwamba atakuja. Then, basi, if this is the true message of God. Ikiwa huu ni ujumbe wa kweli wa Mungu, foreseeing the coming of foreseeing the coming. Ukitangulia kule kuja. See, of John the Baptist, the same. Yohana Mbatizaji katika hali hiyo hiyo. Like the same thing. Jinsi hiyo hivyo. The Elijah message. Ujumbe wa Elia. It will have to be thought of in the same manner. Ni lazima ipokelewe au iwaziwe katika njia hiyo hiyo. If just like they thought of in the first time. Jinsi hao waliwazia. When John came to introduce the Messiah. Wakati Yohana alikuja kumtangulia Masihi. If this is the true message of God. Ikiwa sasa huu ni ujumbe wa kweli wa Mungu. Foreseeing the coming. Ukitangulia kule kuja. Brother, we ought to take it and treat it as that. Ndugu basi tupasa kuichukulia katika jinsi hiyo. Now, and if it is like brother. Na ikiwa katika jinsi hivyo. Then this message. Basi ujumbe huu. Brother, this message. Huu ujumbe ndugu. Must meet the conditions of this day. Ni lazima ukutane ukabili hali ya wakati huu. We are not just going to follow it and you know. Yeah. Hatuta ufuata tu na fanatically like that. Yani katika hali tu ya kupindukia hivyo. But then. Lakini. It's a must. Ni lazima. Meet the conditions of this end time. Ujumbe ukutane na ukabili hali ya wakati huu wa mwisho. Look at how the world is. Tazama jinsi ulimwengu ulivyo. Look at how the churches are. Tazama jinsi makanisa yalivyo. Look at how the denominations are. Tazama jinsi madhehebu yalivyo. Look at how the nations are. Tazama jinsi mataifa yalivyo. Look at how the people are. Tazama jinsi watu walivyo. Look at how indifferent and proud and everything they are. Tazama jinsi watu walivyo wa kutofautiana wa kiburi na hali yote kwa ndani yake. If you are going to have a pride this day. Kama utakuwa na bibi harusi wakati wa mwisho. Then you got to have a message. Ni lazima tu na ujumbe. I've got enough power. Mungu yet we
taken time. Ili hali sisi ni wale waliotekwa nyara na hali ya nyakati. No. La. I don't believe that. Siamini hivyo. It's got to be something beyond Laodicea. Lazima kuwe na kitu zaidi ya Laodicea. Amen. It's true. It's got to be something, brother. Lazima ikuwe kitu ndugu. Iwe kitu ndugu. That when it gets a hold of a family. Kwamba ikishika jamii, familia moja. That family. Hiya familia. Will not be like the other families in the village. Haitakuwa kama familia zingine kule kijijini. When it gets a hold of this group of people here. Ikishikilia hili kundi la watu hapa. These people will not be like the other people we are seeing around. Hawa watu hata kama kuna makundi mengine ya watu ambao tunaona mahali pengine. They must walk different. Ni lazima hao watembee tofauti. They must talk different. Ni lazima hao waongee tofauti. They must behave different. Ni lazima hao wajiendeshe tofauti. They must live different. Ni lazima waishi tofauti. Why? Kwa nini? They are not depending on their own abilities. Shiki wewe, then you are just a miserable religious fellow around here. Wewe basi unakuwa ni mtu wa mashaka wa kidini tu ambao umeketi hapa. That's it. Just be very religious here. Utakuwa tu mtu wa kidini wa kimtindo. But your ideas and thoughts. Bali mawazo yako. Sasa, this message must meet the conditions. Lazima ujumbe huu uweze kukabili hali ya nyakati. We can't have a message that hatuwezi kuwa na ujumbe ambao that we are feeling sorry for. Ambao sisi tunausikitikia sana, tunahurumia. No. La. You know this message? Oh, unajua ujumbe? The people of this message? Oh, watu wa ujumbe huu? You know if they were like the Pentecostals? Unajua hawa wangekuwa kama Wapentekoste? You know people of this message? Oh, unajua watu wa ujumbe huu? If they were like the Anglicans? Oh, laiti tu wangekuwa kama Anglicana? You know people in this message? Unajua watu wa ujumbe huu? If they were like the Muslims? Yeah, laiti wangekuwa tu kama Waislamu. Ndugu. We can't have a message that we beat. Hatuwezi kuwa na ujumbe ambao tunahurumia. Or a message that we are trying to look for something to support. Au ujumbe ambao tunatilia vitu vya kuweza kuunga mkono. That we can afford, you can borrow some ideas. Yaani tuweze kuomba kule mawazo kidogo kwa dini fulani. From the denominations. Tuweze kuomba kwa Anglikana na kuna zingine. Or some religions. Au tuombe kwenye madini mengine. Brother. Dude, you know in this thing here. Unajua katika hili jambo, if we can do like the Pentecost, kama hapa tujiendeshe tu kama Pentecoste hapa. I don't believe that myself. Siamini hayo mimi. Now listen. Sikizeni sasa. You're very quiet there. Mekimya sana pale. Oh, you thought we could go for some help from after that if papa kuna nafasi ya sana kuomba mawazo some of this power of ministry kutoka kwa hizi huduma zenye nguvu. And you could tell the pastor, mwambie pastor, mchungaji unajua, you need to fellowship with this ministers. Unajua inafaa ushirikiane na hao wengine. You know, ask them what they do. Na waulize, wamewezaje, wanafanya aje? Get someone, look at this church. Wale ni kanisa letu hapa, Mr. Rabo here. That is Mambati. Mashaka hapa, Mambati tu hapa tumekaa. Okay, you can get some ideas. Unaweza pata mawazo matatu hivi. This power of ministers. Wow, wahudumu wenye nguvu hao. Is that what you are thinking? Je, mnakuwa na wazi hivyo? Let me tell you. As far as this message is concerned. Yaani, kulingana na ujumbe. We are so proud of this message. Sisi tunajivunia sana huu ujumbe. You can call it whatever you want. Unaweza kuliita, nijapata pale ungependa kuliita. I have nothing to
borrow from anybody else. Lakini sina kitu cha kuweza kuomba kutoka mahali pengine. Amen. Any other idea? Na wazo lingine lolote that I would ever accept in my life. Ambalo ningeweza kulipokea katika maisha yangu. Can only be an idea. Niweza kuwa tu ni wazo. That is exactly like the message says. Ambalo linafanana sawa sawa tu na vile ujumbe umesema. Forget about these fellows on social media who are every day kwenye mitandao ya kijamii. Kila siku anauliza. Is the message they have told you or is it the Bible they have told you? Ujumbe yakini ya Biblia yakini yale upuzi wa aina hiyo. Brother, Dugu, how can you put a line between this message and the Bible? Yani utaekanie mpaka kati ya where do you put that line na ujumbe? Unaweka mpaka wapi sasa? And now, before the message came, kabla ujumbe kuja, where were you? Wewe ulikuwa wapi? You should show us how you were serving God before the message came. Unapaswa kutueleza jinsi ulikuwa ukimtumikia Mungu kabla ujumbe kufikia. Tell us what you were doing, how you were serving God. Tuambie ulikuwa. How are you getting baptized? Ulikuwa unamtumikia Mungu. How are you having communion? Ulikuwa unabatizwa vipi? How are you receiving the Holy Ghost? Ulikuwa unashiriki meza ya Bwana vipi? Show us how you were doing. Tuonyeshe ulikuwa unafanya vipi. Tell us what you know about the seals before the message came. Tuambie ulikuwa unajua nini kuhusu. Tell us what you know about the church ages. Tuambie ulijua nini kuhusu vizazi saba vya kanisa kabla ujumbe kufikia. You know there is a saying in my community that says. Unajua kuna usemi katika ninakotoka kule kwamba inasema chula, eh? Yeah, a frog. Chula akivushwa mto. Yeah, after a frog has been helped to cross the river. Huwa anajidai ni yeye anajivusha. Yeah, he starts boasting that he's the one who crossed the river by himself. I wish I had the courage to speak it directly. Blessed is the name of the Lord. Some sayings make sense. Yeah, you know, people have come read the message. They have seen what the message is. They have seen. They get puffed up. Or just get some demonic inspiration. To start some small minor demons. Yani tutoka tudogo tudogo. Of pride and the makiburi, eh? No. To people dogo dogo. Small little demons. Eh? Makiburi to vibuli vibuli bol. Just pride. Dogo dogo hapa na gun some pride. We can't even sleep. Yani hata hatuwezi kulala. Ah, brother. Eh, ndugu. Now, sasa, where are these people? How to look up from the beginning. Like I say, now listen to this. Before I say that, kabla niseme hivyo. Now we are going to end right here. Sasa tunaenda kumalizia hapa. By saying this. Kwa kusema haya. The end time message. Ujumbe wakati wa mwisho. Is to get the bride ready and prepared for the rapture. So bidaki ni kuandaa bibi harusi awe tayari kwa ajili ya unyakuo. Now, if this is the true message of the kama hasa huu ni ujumbe wa kweli, we must treat it and accept it as that. Lazima tuchukulie tupokee katika hali hiyo. Then what is the end time message? Hasa ujumbe wakati wa mwisho ni nini? It is to get the bride ready. Ni kuweza kuandaa bibi harusi. And prepare for the rapture. Awe amejiandaa, awe tayari kwa ajili ya unyakuo. Now brother, my question is. Swali langu ni hili ndugu. In this message. Katika ujumbe huu. Is to get the bride ready and prepare for the rapture. Kama kazi yake na kusudi ni kuweza kuandaa bibi harusi kwa ajili ya unyakuo. What is this other new message? Message or to do. Sasa ujumbe huu mpya kusudi lake ni nini? What is it doing? Sasa kazi yake ni nini? Nafanya nini? Sasa I would say, jumani ningesema, if you have a new message, kama kuna ujumbe mpya, and you have a new revelation, na kuna ufunuo mpya, you wait until we are gone for the rapture. Ngoja basi mpaka tuwe tumeenda katika unyakuo. Then when you are sitting on that table, wakati tumekaa pale katika hiyo meza. See, in the when we are up there, tukiwa kule juu. Enjoying and having a great time, kufurahia na kuwa na wakati wa ajabu. Now you can bring your message there. Unaweza sasa leta ujumbe wako pale. You bring your revelation that day. Leta ufunuo wako hiyo siku sasa. And you see if it will make sense. Tuone kama itakuwa na maana hiyo. Because what we have right now, kila ambacho tunachowakata sasa, what we have right now, kila ambacho tunacho sasa, is enough to take us all the way. Kinatosha kutupeleka mwendo wote. It has the power in it. Ina nguvu ndani yake. It has everything in it. Ina yote ndani yake. It has the faith in it. Iko na imani ndani yake. It has the quickening in it.
usiondoke katika makaburi. This is the message. Huu ndio ule ujumbe. This is the power. Hizi ndio zile nguvu. That you take to the grave. Zitakazo tuondoa katika makaburi. That you take with you to the grave. Ambayo unaenda nayo katika kaburi. So that when the time comes. Ni kwamba wakati ukifika. Something will happen. Kitu kitafanyika. And you shake yourself out of the grave. Oh, you think it doesn't enough? Oh, brother. Endo. Now. And now. Na sasa. I believe. Na amini. She is ready to strike that final climax. Yeye yuko tayari kuweza kufikia ule upeo wa mwisho. To bring forth a faith. Aweze kuleta imani. Did you hear that? Je, mlisikia hayo? Now let us tie together with the last one. Sasa tuunganishe pamoja na hii ya mwisho. Okay? Sawa? That the end time message. Kwamba ujumbe wakati wa mwisho. Is to get the bride ready. Kusudi lake ni kuandaa bibi harusi. Amen. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. Now we are going to get them right here by saying this. Sasa tumalizie kwa kusema hivi. The end time message. Ujumbe wakati wa mwisho. Is to get the bride ready and prepared for the rapture. Ni kuweza kuandaa bibi harusi kwa ajili ya unyakuo. Okay? Sawa? And now. Na sasa. I believe. Ninaamini. She is ready. Kwamba yeye yuko tayari. She is ready. Yeye yuko tayari. To breathe. To strike forth. I mean to strike that final climax. Kuweza kulenga kufikia ule upeo wa mwisho. To breathe forth a faith. Kuleta ile imani. That you rapture the church to glory. Itakanya kuwa kanisa kuelekea utukufuni. Amen. Amina. And now I believe. Na mimi ninaamini. She is ready to strike that final climax. Yeye yuko tayari kuweza kulenga kile kiwango cha ukilele. To breathe forth a faith. Kuweza kuleta imani. Utukufuni. And where is it? Na sasa hiyo imani iko wapi? It is laying in the messages. Iko pale ndani ya ujumbe, ndani ya ujumbe. And she is laying in the messages. Na yeye, na hiyo imani imekaa ndani ya ujumbe. We are really at the end time. Tuko hakika katika nyakati za mwisho. We have talked about it. Tumezungumzia juu ya hilo. And everything. Mambo yote. But the thing has moved upon us now. Bali hilo jambo limesonga limetufikia sasa. Ni madhihirisho of the voice of God in this day. Ya sauti ya Mungu kwa wakati huu wa mwisho. That comes with a power. Ambayo inakuja na nguvu. Amen. Now we you are not just given a message. Sasa hatukupewa tu ujumbe in books. But it came along with a power. Bali ujumbe ulikuja pamoja na nguvu. That's what I'm saying. Kwa maana nasema this message has the power. Kushika mwanamu na kufanya awe mwana wa Mungu. And live above. Na kuweza kuishi zaidi. Live above. Kuishi juu kiwango zaidi. Every confusion of religion today. Kila mchanganyiko na utata. Ambao uko leo hii. See? Waona? Live above. Kuishi juu. All the deception of the world today. Udanganyifu wa ulimwengu leo hii. Live above. Kuishi juu zaidi. All the deception of religion today. Ya uongo wote. Ikiwa hivyo, then it must be the conditions. Ni lazima ikabili hali. See, we are not going to have a message that we, you know, a message that it is we who are campaigning for. Hatutakuwa na ujumbe ambao sisi ndio tunaupigia debe. Or rather, au mambo mengine, a message that we have to fight for. Ujumbe ambao lazima tupiganie, tupigane kudumisha. No, not exactly.
It's like exactly, yeah. Kutetea. Because it has nothing supernatural in it. Yani kwa sababu ni kwamba hali haina jambo lolote la kimbinguni juu yake. This message, ujumbe, ought to be able, lazima uwe na uwezo, to stand for itself. Kuweza kujisimamia. Right? Sawa. Here we are. Tuko hapa. The end time. Wakati wa mwisho. Red light down. Flashing. Zile nuru nyekundu zikiweza kumulika. The coming of the Lord is at hand. Kuja kwa Bwana kumekaribia. Yes sir. Na Bwana. Listen. Sikizeni. The end time message. Ujumbe wakati wa mwisho. Should meet the end time condition. Lazima ukabiliane na hali ya nyakati za mwisho. Right then, there are conditions in the end time. Ndio kuna hali wakati wa mwisho. There is confusion in the end time. Kuna kuchanganyikiwa na utata wakati wa mwisho. There are lies in the end time. Kuna uongo wakati wa mwisho. There is religion in the end time. Kuna mambo ya dini wakati wa mwisho. There is moral decay in the end time. Kuna kudhoofika kwa nidhamu wakati wa mwisho. There are people who are proud. Kuna watu ambao wana majivuno. There are people who are boasters. Kuna watu ambao wana kiburi. There are people who are indifferent. Kuna watu ambao wana kutofautiana. There are people who are religious. Kuna watu ambao ni wa kidini. There are people who are all kinds of things. Kuna watu ambao ni mambo katika hali tofauti tofauti. The Bible says, Jikoma Biblia inasema, it will be perilous times. Itakuwa ni nyakati za hatari. Perilous, dangerous times. Nyakati za hatari. The message that we have, ujumbe ambao tuko nao, or the message you are claiming to have, au ujumbe ambao tunadai tuko nao, it must be a message, lazima uwe ni ujumbe, even if it's from God, kama umetoka kwa Mungu, it must meet every condition, lazima ukabili kila hali, and bring out a bride, na uweze kutoa bibi harusi, just exactly that God wants to be, sawa sawa jinsi Mungu angependa awe, because, kwa sababu, God will not require anything. Mungu hatahitaji kitu. God will not ask anything. Mungu hataitisha chochote. God will not require you to do anything. Mungu hatakuuliza ufanye chochote. If there is no way of doing it. Kama hakuna njia ya kuweza kufanya jambo hilo. Amen. Like I say, kama vile mnasema, God is not a corporate CEO. Sasa Mungu sio bosi CEO. Who keeps on raising the targets. Masa daima kila wakati anaongeza kiwango cha vipimo cha kuweza kutimiza. And it is you to go and crack your brain. Asa lazima wewe kama mfanyikazi uweze uende kuwaza jinsi utaweza kufikia. And know how to get there. Na ujue jinsi ya kuweza kutimiza. God ni Mungu. Is so just. Oh, Mungu ni mwenye haki sana. God is so just. God is so fair. God is very, very fair. Mungu ni mwenye haki na mwenye kwa sababu. Before God ever requires you to be anything, kabla Mungu ahitaji kwamba uwe kitu fulani, the first thing he does, jambo la kwanza ambaye yeye hufanya, he makes a way for that particular thing. Yeye anatengeneza njia ya wewe kuweza kuwa katika hali. God will never require you to do impossibilities. Mungu hata kuhitaji fanye mambo ambayo hawezi. Would you imagine God sending Moses to Egypt? Unaweza waza Mungu akimtuma Mungu akimtuma Musa Misri. I know that there are chariots. Akijua kwamba kuna magari ya farasi. And horses. Kwamba kuna farasi. And trained soldiers. Kwamba kuna pale wanajeshi ambao wamefundisha. You know Moses needed only one soldier. Unajua Musa alihitaji tu apatane tu na askari mmoja. Who did not even to leave his house. Ambaye hata hakuhitaji kuondoka katika nyumba yake. To go fight Moses. Kwenda kupigana na Musa. He only needed a sharp shooter. Alihitaji tu mtu ambaye anajua kulenga vizuri. Who could just take a bow and arrow. Anaweza kuchukua tu pale upinde pale. Kuweza kumlenga. And aim at this crazy old man. Na kuweza kumlenga huyo mzee ambaye ameenda wazimu. Who is coming to overthrow Egypt with a stick. Ambaye anadai anakuja kuteka nyara Misri akiwa na fimbo tu. I mean, how much do you think Pharaoh needed to finish Moses? Unawaza Pharaoh alihitaji nini kuweza kumaliza mtu mzee miaka 80 with a stick akiwa na fimbo mkononi. And his brain is no longer working. Na sasa hata kilichokuwa mzozo wake alifanya kazi vizuri. Oh, sasa the sharpness of mind that we had has been drained by goats and sheep in the desert. Because the only thing he sees is rocks.
and shrubs and the bleating of sheep. Now is that the kind of man you're sending to eat with a stick? But brother, when God said, after 400 years, I will come down with a mighty hand. That mighty hand is what was behind Moses going to Egypt. Yes. Look at this crazy miserable old man. Going to Egypt to overthrow a superpower. But behind this old man, there was the mighty hand of God. Yeah. It wasn't a stick in Moses' hand. I want you feel of Karim Musa. But it is the hand. But we want you left corner. It was the mighty hand. We want you left corner. That was holding Moses. We want to give Shika Musa. And swallow that. Call the second one. And swallow that. Oh, I believe Moses had a few days for a few nights. Oh, now me who said it changed. He must have done some washing of feet. What kind of
here, like you are in this message, you know. You know, in this message, we don't do this. List of do's and don'ts. Oh, idadi pale orodha ya masharti, mfanye hivi msifanye hivi. Let me tell you, that is not what the seven angels came to do. Acha nikwambie, no, wale malaika saba hawakuja kufanya hivyo. God did not send seven angels to come and with do's and don'ts. Mungu hakutuma malaika saba kuja tu na sheria, wale msifanye. They were bringing a package. Walikuwa wanaleta kifurushi. Yes sir. Not the thing that we plead with you to do for. Yes, it is not this is not that kind of things. No, this is something you grab. Amen. This is something you grab. Can you imagine it would attract witches like Simon the sorcerer? And say, na kusema, allow me. Oh, jamani, niruhusu. Allow me. Niruhusu jamani. A sorcerer. Yani mchawi. A sorcerer saw power. Mchawi aliweza kuona nguvu za Mungu. He saw power. He saw reality. Aliona uhalisi wa nguvu. He saw something. Aliona kitu that all his sorcery could not do. Ambaye mchawi wake wote haungeweza kutekeleza. Something that we can plead with you to get when sorcerers are pleading. Something that sorcerers are pleading. Kitu ambacho wachawi wanakuja wakiomba sana, wakitaka. Amen. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. Here we are. Tuko hapa sasa. End time. Oh, wakati wa mwisho. Red light down flashing. Oh, zile nduru nyekundu zikimulika. The coming of the Lord is at hand. Pita kwa Bwana kumekaribia kumefika. Yes sir. Na Bwana descend. Sikizeni. The end time message. Jumbe wakati wa mwisho. Should meet end time conditions. Unapata kukabili hali nyakati ya wakati wa mwisho. Where they got off. Mahali ambapo aliondokea njia. See, the message ought to bring it back. Mahali ambapo aliondokea njia, ujumbe ni lazima uwarudishe katika njia. Always. Daima, entry message, ujumbe wakati wa mwisho, meet entry conditions, kukutana na kukabili na hali ya nyakati ya mwisho. All the way through the scripture. Katika ujumbe kote, katika maandiko yote. It will have to do it this time. Na ni lazima wakati huu pia iwe hivyo. A call ni mwito, back to the original ni mwito kurudia neno lile la asili. Oh man. Oh mie. Like other messengers did in the day. Kama wajumbe wengine walivyofanya katika wakati wao. This message will have to be the same. Ujumbe huu ni lazima pia uwe vivyo hivyo. We are promised. Tumeahidiwa. That we are promised that. Tumeahidiwa hilo. God promised it. Mungu aliahidi hilo. In his word.
katika neno lake. Malachi 4. Malachi 4. Say it will happen. Alisema kwamba itafanyika. And restore the faith of the children back to the fathers. Narejesha imani ya watoto irudie imani ya baba zao. Amen. Amina. Promise it. Aliahidi. And we are living in that day. Nasi tunaishi katika hiyo siku. He promised it. Yeye aliahidi. And we are living in that day. Nasi tuishi katika hiyo siku. Therefore, kwa hivyo, it must meet the conditions. Ni lazima ujumbe huo uweze kukabili hali. How does it meet the conditions? Inakabiliana aje na hali? Because, kwa sababu, it's a special type of message. Sababu ni ujumbe wa kipekee. It's not like any other message. Sio kama ujumbe mwingine. It is a message. Ni ujumbe designed ambao umeundwa. God designed a message. Mungu aliunda ujumbe. God designed a package. Mungu aliunda kifurushi. Right? Sawa? That would fit every condition of this hour. Ambacho kingeweza kukabiliana na kila hali ya wakati huu. That brother, hivi kwamba ndio, you really don't have to struggle. Hauhitaji kung'ang'ana. You don't have to struggle with the things that are in this generation. Unahitaji kung'ang'ana na mambo ambayo yamejaa katika kizazi hiki. Of modernism. Oh yeah, mambo ya kuwa mtu wa kisasa. I don't know psychology. Psychologia, sijui na nini. You know, brother? Unajua ndio? I don't know. Sijui. But I can say this. Lakini naweza kusema hivi. If you are a true message believer, wewe ukiwa kama wewe ni mwamini wa kweli wa ujumbe, you do not need professional counseling. Hata hauhitaji ushauri wa kitaalamu. What for? Unahitaji kwa kazi gani? Counseling. Yaani ushauri kwa kazi gani? You have power beyond. Una nguvu zaidi ya ushauri. Amen. That's right. You only quit. I need a marriage counselor. Kama nahitaji sasa mshauri wa ndoa to keep my marriage. Ili ndoa yangu iweze kudumu. No. La, I don't. Sihitaji. I mean to be honest, I don't. Yaani kwa mwaminifu kusema kweli sihitaji. Because kwa sababu everything I need for my marriage, yote ambayo nahitaji kwa ajili ya ndoa yangu, it has been spoken. Imenenwa by a prophet. Na nabii with a pillar of fire above him. Akiwa na moyo wa moto juu yake. And who can speak better things? Na ni nani anaweza sema mambo bora zaidi ya haya? I mean you want to know that I need to go to a sinner. Unaambia kwa I can't go that road. Sihitaji ushauri utaalamu kwa ajili ya watoto wangu. What I need, kama chenahitaji, is to send them to a God inspired preacher. Ni kwenda kuwapeleka tu kwa mhubiri ambaye amevuviwa na Mungu. God anointed preacher. Mhubiri ambaye amevuviwa na Mungu na kupakwa na Mungu. I will sit there and listen to the gospel. Ni watakaa pale wasikize injili. What I can do is pray for grace. Kila mpaka nafanya ni kuombea imani. Pray for grace. Niombe kwa ajili ya neema. Because kwa sababu ndio message. Na kwa neema ya kufuata ujumbe. Oh, sijui ni
of the times. It means there ought to be enough grace in this message. Grace that can release power on you. Grace that can release. Yes. Grace that can release. Redemptive blessings. Yes. Oh, baraka za ukombozi. That when you come face to face with that grace, ili kwamba ukikabiliana na hiyo neema, you can experience. Unaweza kuona tukio. The grace of redemption. Oh, ile neema ya ukombozi. You can experience. Unaweza kuona hisia na tukio. The grace of restoration. Ya neema ya urejesho. Amen. Because everybody here, kwa sababu yote tulio, it is the working of the grace of God in us. Counseling and the senior shauri guidance, counseling guidance, shauri na kuongozwa na kuelekezwa. You can come here, maybe meet them people once in a while. Tunaweza kuja hapa tunamkutana na vijana mara mara. Talk about the things that concern the young people growing up. And kuhusu mambo ambayo inawasumbua vijana wanapokuwa. Maybe once in a while you can have a couples meeting. Tunaweza kuwa na mkutano ya wanandoa mara kwa mara. But I don't believe. Lakini siamini. That in that couple's meeting. Kwamba katika mtoro huo wanandoa. We can call Dr. So and so. Tunaweza kumwona daktari flani na flani. Doctor of psychology. Daktari wa saikolojia. We need a man of God here. Tunahitaji mtu mtumishi wa Mungu hapa. With the Holy Ghost. Na Roho Mtakatifu. Na revelation. Akiwa na ufunuo. Because. Kwa sababu. That you do much more. Hiyo itaweza kutekeleza na kutimiza mengi. Than education. Kuliko elimu. Amen. That's true, brother. Ni kweli ndio. I don't know. But that is how much confidence I have in this message. Yaani hivyo ndio mimi nilivyo ninavyoamini na ujasiri ndani ya ujumbe huu. I've tried to read some books. Nimejaribu kusoma baadhi ya vitabu. Yes, maybe it's, I don't know, psychology books. Sijitume psychologia. Some motivational books. Ya, kitabu ya kuweza kuchochea. I just need a few months and I get bored. Yani nasoma tu mistari chache alafu inanichosha. But when I pick a hold, I get a hold of a message. Lakini nikishika kitabu cha ujumbe. Brother, oh, my heart gets thrilled. Oh, my wangu na chakamka. My heart gets thrilled. Oh, my wangu na chakamka. I feel like all the answers in my life. Nesika I mean, all the answers. Maswali yote maisha. I get the answers there. Na yapata majibu pa. When I take the Bible to read. Nikichukua Biblia kusoma. When I listen to that voice of the prophet. Ninaposikiza ya sauti ya nabii. I sometimes even see things that I never thought were there. Wakati mwingine tena naona mambo ambayo sikujua kwamba yapo. Sure. Brother, you can you imagine, brother, I'm talking about dimming lights on the road as a driver. Hebu waza na bia kiongeza kupunguza mwanga. Imagine kiendesha gari kule kwenye barabara. Brother, I'm talking about dimming your lights. Yani na bia naongea kwamba for the other driver. Ya kupunguza nuru ya gari lako kwa ajili ya wengine ambao wanaendesha barabara na kuona vizuri. I'm saying, na nasema even when they don't dim, hata wakati wao wameka zao zinawaka zinakuchoma. Don't don't put yours like full. Yeah, sema sasa kwa sababu wewe umechoma na wengine wameka taa zao full lights, wewe pia sasa usiseme hata pia mimi nikuonyeshe yenyeke za mbio. Mimi nimechoma, waje tuchomane. Acha tuchomane. Don't do that. Don't do that. Yeah, he says, anasema you dim yours. Wewe zako wewe zipunguze so you can show what you are made of. Ili uweze kuonyesha wale He handled every. Yani nabii anaweza kushughulikia mambo yote, masuala yote ya maisha yetu. He even talks about overspeeding. Sema ndugu, wakati umeenda kasi zaidi ya kipimo. That is premeditated murder. Sasa hapo ni mauaji ambayo yani kama umewazia kuua. So you want to be a murderer? Je, sasa unataka kuwa mauaji? Just face it, bro. Yani ujumbe huu. It has everything we need. Ina yote ambayo tunahitaji. Everything is in there. Yani yote ambayo tunahitaji imo ndani ya ujumbe. If you need counseling, kitani ushauri, we have a book called COD. Natafuta pale kinaitwa utaratibu. That is very good counseling. Sasa hapo utapata ushauri mzuri sana. Can I wear this? Je, naweza kuvaa hiki? Can I eat this? Je, naweza kula hiki? Can I go to such a place? Je, naweza kwenda mahali fulani na fulani?
Can I marry like this? Jeneza kuoa katika njia hii. Can I marry who? Jeneza kuoa fulani nioe nani? Brother, it meets the conditions. Ya ujumbe unakabili na kutana na kila hali. And not only that, na sio hiyo tu. It comes to the power. Unakuja ukiwa na nguvu. How do you imagine? Ungewazaje? See? That a man like Martin Luther, kama mtu kama Martin Luther, would be able to face the Catholic Church. Angeweza kukabiliana na kanisa la Katoliki. The powerful beasts. Oh, yule mnyama mwenye nguvu. That was ruling the whole world at that time. Ambaye alikuwa akiongoza kitawala kote ulimwenguni. But Luther, lakini Luther, with a simple revelation, akiwa tunaofunua urahisi dogo. He said the just shall live by faith. Akasema mwenye haki wataishi kwa imani. And you know what? Na unajua ni God put his power behind him. Mungu akaweza kumwekea nguvu zake na kumunga mkono. Even when he stood there before them, hata aliposimama pale mbele yao, and said, I cannot recant. Akasema siwezi kukana haya ambayo nimesema. Because kwa sababu going against conscience, kwenda kinyume na dhamira, is neither wise, sio jambo la busara, nor safe, wala sio jambo la usalama. So here I stand. Sasa mimi hapa na si hapa. Help me God. Oh, Mungu nisaidie. Amen. And you know they didn't do anything to him. Na unajua hakumfanyia lolote. I can imagine how what power that statement released. Naweza kuwaza basi matamshi hayo yaliachilia nguvu aina gani. He said, you're going against conscience. Yeah, akasema unajua kwenda kimele na dhamira yako. It's neither wise. Hiyo sio jambo la busara. No, sir. Wala sio jambo la usalama. So I can't recant. Kwa hivyo basi siwezi kukana haya. Here I stand. Simama hapa. How can you recant a revelation? Yaani unawezaje kukana ufunuo? Utawezaje? It was a revelation. Ulikuwa ni ufunuo. And it was power. Na kulikuwa na nguvu. Now look at what Luther did. Tazama kile ambacho Luther alifanya. With that simple revelation. Akiwa na wao ufunuo rahisi mdogo. Just a small section of the Bible. Yaani ni sehemu ndogo tu ya Biblia. Not even a complete verse. Hata sio mstari kamilifu. It is just a section of a verse. Yaani ni sehemu tu ya mstari wa Biblia. And God released enough power. Mungu akaachilia nguvu za kutosha. With that simple revelation. Kwa juu ya huo ufunuo mdogo. That 500 years later. Hivi kwamba miaka 500 baadaye. Some people are still drunk with that. Watu wengine bado wamelewa juu ya ufunuo huo. They are called Lutherans. Wanaitwa Lutheri. 500 years later. Miaka 500 baadaye. They still have not woken up to know there is something yani better than God. Yaani bado hawajasimuka wao. Just the revelation was so powerful. Sababu ufunuo ulikuwa mwenye nguvu sana. They are still living in that revelation. Wao wanaishi ndani ya ufunuo wa Luther. Because it was the power of God. Sababu kulikuwa na nguvu za Mungu zilizoambatana na hilo. And just how Luther would walk out and move on. Hivyo ndivyo Luther angeweza kuendelea na huduma yake. See? Sawa wana? It was the power of God in it. Zilikuwa ni nguvu za Mungu zikiambatana na ujumbe huo. There is always the power of God. Daima kuna nguvu za Mungu. Now, sasa That's how it is. Hivyo ndivyo ilivyo. We are the enter. Tuko katika nyakati za mwisho. Listen. Sikiza. That is what the Holy Ghost does. Hilo ndilo Roho Mtakatifu hufanya. The Holy Ghost by justification, kwa kusabia haki, just a little shadow of it, yani kivuli kidogo tu cha nuru. See? Waona? The Holy Ghost, Roho Mtakatifu, by sanctification, kwa kutakaswa, a little deeper shadow of it, kivuli cha kilindi kidogo. The Holy Ghost by baptism of it, Roho Mtakatifu kwa ubatizo wake, a deeper shadow of it, kivuli cha kilindi zaidi. Now, sasa, the Holy Ghost, Roho Mtakatifu, by the restoration, kwa urejesho, of its very person, ya utu wenyewe. Now, if they did that, kama walifanya hivyo, by a shadow, kwa kivuli, of it, ya hiyo, by a shadow, kwa kivuli, of the power of God, ya nguvu za Mungu. Now, what would it do today? Sasa, itakamilisha na kufanya mambo gani leo hii? Now the Holy Ghost, ni kwamba ni Roho Mtakatifu, by the restoration of its very person being in here, kwa urejesho wa mtu yeye mwenyewe, utu ya yeye mwenyewe ambaye Roho Mtakatifu alivyo, forming signs and wonders like he did at the beginning, akiweza kuumba ishara na maajabu jinsi yeye alifanya pale mwanzo. Glory to God. Sema amen. Tukufu kwa Mungu. Kwa hiyo tukao mia hole hole. Utaniita basi mtakatifu na Amerika. Basi. You might as well get started. Basi heri waanze kuita sasa. Why?
Kwa nini? When you can see it, wakaweza kuiona ndio. That kwamba alongside with every message, kwamba katika kila ujumbe, God sent a decree of power. Mungu hutuma kiwango cha nguvu. Okay? Sawa? He sent a portion of power. Mungu hutuma sehemu ya nguvu. In the days of Moses, nyakati za Musa, he sent power there. Akatuma nguvu pale. In the days of Daniel, nyakati za Danieli, he sent power there. Akatuma nguvu pale. Every day, kila siku, every age, kila kizazi, that God sent a message. Ambao Mungu ametuma ujumbe. We are saying, tunasema, God releases a power. Mungu huachilia nguvu. A heavenly power. Nguvu za kimbinguni. A supernatural power. Nguvu za kimbinguni. Not only for the people to live the message, sio tu kwa kusudi la watu kwenda kuishi wa ujumbe, but enough power, lakini nguvu za kutosha, to demonstrate that God is in it, za kuweza kudhihirisha kwamba Mungu yumo ndani ya huo ujumbe, and God is present, na kwamba Mungu yupo, and they are even able to fight the battles, na hata wanaweza kupigana vita, they are able to face the challenges, wanaweza kukabili changamoto. Don't believe a God that you have to fight for. Wewe usiamini Mungu ambaye wewe ni lazima umsaidie kupigana. I want the God like the God of Gideon. Nataka Mungu kama Mungu wa Gideon. The father of Gideon had very good discernment. Oh, baba Gideon alikuwa na pambanuzi mzuri sana. Walipomjilia, say give us that son. Akasema basi tupatie yule mwana. He has broken our images. Yeye amevunja pale sanamu zetu. And you looked at them and said, "Do you want to fight for God, for your God?" Sasa, unataka upigane kwa niaba ya Mungu wako? I want a God who will fight for himself. Mimi nataka Mungu ambaye anajipigania mwenyewe. I want a God who will appear like he appeared to Gideon and said, nataka Mungu ambaye anaonekana alionekania Gideon na kumwambia, "You are a mighty man of God, Gideon. Wewe ni mtu shujaa wa vita, wa vita." Gideon would look at himself and say, Gideon angechangalia aseme, nani? Brother, I know God has spoke to Daniel. Nataka Mungu kama yule aliyeongea na Daniel. The kind of God who spoke to Moses. Mungu kama yule ambaye aliongea na Musa. Moses said, you know, I can't be able. Musa sema, Mungu mimi siwezi. I can't speak. Siwezi kuongea. You don't even have to speak, Moses. Nakwambia Musa, hata hauhitaji kuongea. Because you are God. Sasa sasa wewe Musa hivi, wewe ni Mungu. And Aaron. Aruni is your prophet. Nabii wako sasa. You actually don't need to speak. Hata hauhitaji kuongea. Amen. God speaks through a prophet. Mungu anaongea kupitia manabii. You are a prophet. Sasa wewe ni nabii. So you be standing there. Wewe utakuwa unasimama hapa. And Aaron will be saying. Aaron atakuwa anasema. Thus says the Lord. Hivi asema Bwana. Amen. You be God to Pharaoh. Wewe utakuwa Mungu kwa Farao. Amen. Hey, imagine that. Hebu wazia haya. Not some miserable toast about and yani sio you know, mtu ambaye anayumbisha yumbisho hapa na pale kwenye mashaka, the complexes, yani ukiwa na mawazo umesongwa na utata, and moving around here with a wrong face, na ukitembea hapa na pale nyuso zako zimejaa huzuni, because you have a religion and kwa sababu uko na dini, and this religion and I don't know what hii dini yako sijui ni nini, complaining how the devil is bad and daima analalamika tu and the people are full of the devil, jinsi watu unaona tu ni jaa shetani, they will go to hell, na jinsi watu watenda jaa. I don't know what kind of religion. Mimi sijui dini ya aina hii. I want a religion that is happy and free. Nataka dini ambayo spirit of the Lord is, palipo roho wa Mungu there is liberty. Panao I give you joy. Na wapeni furaha. Joy unspeakable. Furaha ambayo hamwezi mkaieleza. And full of glory. Pamoja na hiyo imejaa utukufu. This message that ought to give us so much joy. Huu unapaswa kutupa furaha sana. That in the midst of our fiercest trials. Kwamba miongoni mwa changamoto moto. Brother, we can still worship. Ndugu, bado tunaweza kuabudu. We can still praise. Bado tunaweza tukasifu. Brother, we can still come to church. Bado tunaweza kuja kanisani. And you scream amen. Na kuweza kupaza sauti kubwa ya Bwana. Na kuweza kushangilia na shangaa. I thought I put you down. Nilidhani wewe ulikuwa nimekunasa, nimekuweka chini. And you can look at him and say, "Watch me down." Angalia mwambie sasa, tazama kichele. See how I'm going to worship right now. Ona jinsi nitaabudu sasa. Because
Kwa sababu you have experienced the grace of God in you. Wewe umekuwa tukio, unajua neema ya Mungu ndani ya maisha yako. You feel the goodness of God. Wewe unahisi wema na uzuri wa ukombozi. There is no way for the devil to put you down. Hakuna jinsi ya shetani kukanyagia chini. Because God has a solution to every of your troubles. Mungu ako na jibu la njia kwa kila moja wapo ya shida zako. Every of your trials. Na kila moja wapo ya majaribu yako. Of your failures. Na kila moja wapo ya kuanguka kwako. There is no failure you can take to God. Hakuna kuanguka ambako unaweza kumpelekea Mungu. And God will say, Mungu naye aseme, actually I have not thought you can go that fast. Ni sikuwa najua unaweza anguka ukaenda hivyo chini sana. No. La. Amen. Hallelujah. Hallelujah. You can come all the time singing to the devil. Hey. Unaweza kuja uki Iba, ukiimba, and the devil would hear you sing. Shetani naye akikusikia ukiimba. Jesus took my burdens. Yesu alichukua mzigo wangu. And rolled them in the sea. Akaingirisha kwenye bahari. Now I have a peace. Hivi sasa ninayo amani. Jesus took my sins. Yesu alichukua dhambi zangu. And rolled them in the sea. Akaingirisha kwenye bahari. Now I have a peace. Hivi sasa ninayo amani. Because kwa sababu the message comes. Ujumbe unakuja. With power and grace. Ukiwa na nguvu na neema. To take care of your every situation. Kushughulikia kila hali yako ndugu. That ili kwamba the devil has no loophole. Shetani hana mwanya mdogo. There will be no loophole. Hapata kuwa hata na mwanya mdogo. For the devil to put you down. Kwa shetani kutumia kuweza kufinyilia chini. He won't find any. Hataweza kupata nafasi. Because Sababu, there is no trace. Hakuna nafasi. By the grace of God. Kwa neema ya Mungu. There is no trace. Hakuna hata alama yoyote. Of everything you ever did. Ya kile kitu ambacho wewe ulifanya. That's how powerful this message is. You can give you the holy one of God. Hebu asia. Imagine now you're getting ready for the rapture, you know. Hebu sasa unajiandaa unyakuwa unajua. We shall rise. Hallelujah, we shall rise. Amen. Then, when you are singing like that, and feeling, huo, tainuka, and feeling like you are ready for the rapture, nikana kwamba sasa utaenda kwenye unyakuo, the devil picks up something in your life. Shetani anachukua kitu fulani katika maisha yako. Nai? Do you remember this? No. La. There ought to be power and grace in this message. Lazima kuwe na nguvu na neema ndani ya even if it's like that, sababu ikiwa hivyo, then it won't meet the requirement. Ikiwa kwamba kuna hali fulani ambazo ujumbe hawezi ukatatua, itakuwa kwamba basi hawezi ikatimiza na kubeba na kila hali. So it must be a full package. Hasa lazima iwe kifurushi kamilifu. Everything. Mambo yote. Don't never think, brah. Sio kawasia ndio. That this message is about telling our women not to cut their hair. Kwamba ujumbe huu, yani kazi tu kuambia wanawake wetu wasikate nywele zao. Some of this more like in it. Yani hiyo ni msali tu mdogo, sehemu ndogo sana. Kuna sehemu nyingine kubwa zaidi ya nywele. Brah. Ndio. When you think about the unsearchable. Yani ukiwaza kuhusu utajiri ambao hauwezi ukapimika. The unsearchable
riches of Christ. Yani utajiri wa Mungu ambao ni what you are sitting there. Come get it back. Start imagining what God can do. Nianze kuwazia kila ambacho Mungu anaweza kufanya. And what God is to you. Na kila ambacho na Mungu ni nini kwako. And the kind of message he has sent to you. Na ule ujumbe ambao Mungu amekutumia. You will be so much in love with him. Oh, utaingia katika hali ya kumpenda sana. So much in love with him. Utakuwa na mapenzi na yeye sana. You would love to read the message so much. Utapenda sana kusoma ujumbe. You love to read the Bible so much. Utapenda sana kusoma Biblia. Because in there, sababu mle ndani. Don't feel like reading the Bible is a burden. Usione kana kwamba kusoma Biblia ni mzigo. Reading the Bible becomes, you know, you imagine. Yaani kusoma Biblia unazawaza. Huh? You know, it's like those nice places people like going, eh? Yeah, ni kama zile sehemu nzuri ambazo watu wanapenda kuzuru. Hey, like Java, kule Java, because I think I don't know this what kind of coffee there. Ji kuna kahawa zinatengenezwa vipi? And places like KFC, sehemu makuli kama KFC. I understand KFC have to import potatoes because nafahamisha kwa our potatoes are not to this massa viazi vyao lazima waviagize kutoka nje ya nchi sababu viazi vyema tu yani sijui kuna minyoo mingi ule ndani havihitimu so they have to import lazima waagize kutoka nchi nyingine. I know you didn't know that. So now, if you want to eat imported chips, now you can go to KFC. But it will still be potatoes anyway. At the end of the day, you just get starch. Right? Sawa? People desire and long to go to this. No, that kind of a burning desire. Yani kuwa na shauku na kutaka sana. Till when you pass there, you say, "Come on, kupitia hapo nasema, God, bless me someday. Just bless me someday that I can get in here and also." This is that kind of a feeling. But you answer, this is what I just hear. Of deep desire. It's the kind of a feeling that you ought to have spiritually from the Bible. And the message. And the voice of a prophet. So when you hear him say, good morning, friends. Brought this. There's a thrill. Oh, hadi kuna mchangamko ambao unapata. Now, I don't know what I will do to make you love this message so much. Hii nifanye aje niweze kupenda huyu. But when you think about it and when you hear it, lakini ukiwaza, you get a thrill. You get a thrill. Unasikia moyo wako unapumjika tu kwa furaha. You are proud of it. Yaani unajivunia ujumbe huu. You see what it is to you. Yaani unaona ujumbe unamaanisha nini kwako. See the power in it. Naona nguvu zilizomo ndani ya ujumbe. See the glory in it. Naona utukufu ulio ndani ya ujumbe. Because sababu a message like no one. Ni ujumbe ambao sio kama mwingine. You know what? Unajua ni kwa nini? Every Noah. Unajua kuna mtu yeyote from the Garden of Eden. Tangu bustani ya Eden. Noah. Hakuna mtu yeyote ever heard from God ambaye aliwahi kusikia kutoka kwa Mungu. The kind of things aina ya mambo that we have heard ambayo sisi tumesikia. That's how special this message is. Even though your ujumbe huu ulivyo special. You might think Elijah in the days of Israel was great. Unaweza waza kwamba Elia nyakati za Israeli alikuwa mkuu. But he never heard the kind of things we heard. Lakini yeye hakusikia mambo ambayo sisi tumeyasikia. You might think Moses was great. Unaweza waza Musa alikuwa mkuu. But he never heard the kind of things we have heard. Yeye hakusikia mambo ambayo sisi tumeyasikia. He never even heard the kind of opportunity we have. Hata yeye hakuwa na fursa kama tulivyo navyo wakati huu. The kind of glory that we can ule utukufu. Aina utukufu ambao sisi tunaweza kuwa ndani yake. If you can look at the message that you brought, kama ungeweza kuwazia na kuchukulia ujumbe katika njia hiyo, that this is not law, kwamba si sheria, this is not legalism, kwamba si watu wa kushikilia mambo kisheria, we are not here with a
list of do's and don'ts. We have heard the voice of God. We have heard the message shalom. Tumesikia ujumbe shalom. All is well. Yote yako sawa. Little bride. All is well. Yote yako sawa. We have heard the message shalom. Tumesikia ujumbe shalom. All is well. Yote yako sawa. We are not here for a legal kind of thing. Hatuko hapa kwa ajili ya kitu jambo la kisheria. And some masharti makali. You know, mean bunch of preachers here. Yani kundi la ubiri ambao tuseme ni wachemo wakali wakazia mambo. Who want to take all the joy out of your life? Ambao wanataka hasa watufinyilie, watuondolee furaha yote ya maisha. Hakuna kitu unaweza furahia dunia hii. There is really nothing that you can rejoice and take delight in this life. Ukiguza hii, when you touch this, wamekuja na makoti. They are there already with their coats. Ukiguza hii, when you try attempting to touch this, wamekuja na mavazi ya Biblia. They are here with Bible verses. When you tell a little lie, you feel like the whole of the heaven has come. Even you can tell this kind of lie. You feel the grace of God falling on you. Amen. Amen. Praise the Lord. And convincing you and kiweza kushawishi like pleading with you na kiweza kuomba na kusii not that you fear sio kwamba eti unaogopa fear being as communicated unaogopa kutubia kanisani nje ya kanisa you live a free life yani unaishi maisha huru you love God wewe unampenda Mungu and the devil cannot do anything about it shetani hawezi kufanya lolote kuhusu hilo amen I love God yeah mimi napenda Mungu. The devil can take me nowhere. I love Jesus. Amen. You have a soul. Amen. I love Jesus. Amen. Hallelujah. Hallelujah. I love Jesus. Yes, I do. Yes. This grace in the message. Kuna neema ndani ya ujumbe leo. Power in the message. Kuna nguvu ndani ya ujumbe. Love in the message. Kuna upendo ndani ya ujumbe. Whatever we have need of. Chochote ambacho tunahitaji. We have a message. Tuna ujumbe like no other. Ambao sio kama mwingine. Now, the church has been in the world for some time. Kanisa limekuwa limwenguni kwa muda kitambo. And the church really after the reformation. Na kanisa haswa baada ya matengenezo. 1500 years yeah, of dark ages. Luther was the father reformer that came forward. After the round of the apostles. And when Luther came forth, God dipped a little bit. Aliweza kuachilia kidogo of the spirit kiwango cha roho and poured it out upon the church. Akaweza kumwagia kanisa. He just dipped a little bit. Aliweza kumwagia kidogo kiasi kidogo in justification. Yaani wakati wa kuhesabiwa haki. And that is of Wesley. Wakati za Wesley he poured out a little more. Akaweza kumwagia kiwango kingi zaidi of himself.
ya cha Mungu mwenyewe into sanctification. Hapo ikawa ni utakaso. And as the age has grown on, na wakati kizazi kimeendelea na kukua, to the end time, fikia wakati wa mwisho, God has been feeding the church. Mungu amekuwa akijaza kanisa lake. No, what the Bible says. Si ajabu Biblia imesema, in the last days, wakati wa mwisho, I will pour out, mimi nitamwaga, of my spirit, toka kwa roho yangu. In the days of Luther, wakati za Luther, just a little. Unaona kidogo kidogo tu. And you know? Na unajua? That amount of spirit, hasa kiwango hicho cha roho, means, inamaanisha, that level of power, hicho kiwango cha nguvu. Amen. See? Waona? God has been filling the church. Mungu amekuwa akijaza kanisa. See, just look around and find out if that is true or not. Tazama uangalie ikiwa kama hiyo ni kweli au la. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. Until now, ni kwamba sasa, God is bringing the church. Mungu analeta kanisa to perfection. Kufikia hali ya ukamilifu. Okay? Waona? And he is doing that. Na yeye anafanya hivyo. Now listen, skiza. Now in the last days, ya wakati wa mwisho, siku za mwisho. Okay? Sawa? Yes, what I'm trying to say to you. Hili ndilo ninajaribu kuambieni. The law of reproduction is that each speech must bring forth after its kind. Sheria ya uzalishaji ni kwamba kila mbegu au kila aina lazima izae aina yake. The very same law, Sheria hiyo applies to the church today. Inafanya kazi kwa kanisa leo hii. Whatever the seed started the church will come forth and be like the original because it is the same seed. Ile mbegu ambayo ilianza kanisa lazima itatokea tena kwa sababu lazima iwe kama ile ya asili. In this last day, nyakati za mwisho, the true bride church, ile bibi harusi, kanisa bibi harusi wa kweli, will come to the headstone. Itafikia jiwe la kichwa. And she will be the super church. Itakuwa ni kanisa la kipekee. For us to have a super church, ili tuwe na kanisa la kipekee, we ought to have a super message kwanza. Lazima tuwe na ujumbe ambao ni wa kipekee kwanza. And that's why we say, demand nasema, this is a message, huu ni ujumbe like no other, ambao sio kama mwingine. Luther never got this kind of a message. Luther hakupokea ujumbe kama huu. Right? Sawa? Wesley never got this kind of a message. Wesley hakupokea ujumbe kama huu. It's a special message. Ni ujumbe wa kipekee. It's a message designed. Ni ujumbe ambao umeundwa. Designed. I don't know what. See? This is tailor-made. Yaani umeundwa kulingana na maagizo fulani. Ni wa kipekee. For this particular age. Umetengenezwa kwa maalum kwa ajili ya kizazi hiki. For these people. Kwa ajili ya watu hawa haswa. Okay? Now, sounding forth. Hasa, akiweza kutangaza. The seventh angel here is sounding forth his message to the Laodicean age. Oh, malaika wa saba anatangaza ujumbe wake kwa kanisa la Laodikia. Notice his type of message. Sasa, chunguza waangalie aina ya ujumbe wake. Now, it wasn't to the first angel. Huu ujumbe haukuwa kwa malaika wa kwanza. Wasn't given that. Malaika kwanza kupewa hiyo. Second angel. Malaika wa pili. Third. Wa tatu. Fourth. Wa nne. Fifth. Wa tano. Sixth. Wa sita. But it is the seventh angel. Bali ni malaika wa saba. That had this type of message. Ambaye alikuwa na ujumbe wa aina hii. What was it? Ilikuwa ni nini? Notice his type of message. Tazama, chunguza aina ya ujumbe wake. Finishing all the mysteries. Ambayo ni kamilisha siri zote za Mungu. That are written in the book. Ambayo zimeandikwa ndani ya kitabu. The seventh angel. Malaika wa saba. Is winding up all the mysteries. Anakamilisha mihuri na siri zote. That is laying loose in them. Ambayo imekuwa ikikaa pale bila kueleweka. All out through these organizations and denominations. Ikiwa imekaa kule bila kueleweka vizuri na madhehebu na miungano yote. The seven angel. Sasa huyu malaika wa saba. Gathers them up. Anaweza kuikusanya hiyo miurisa. And finishes the entire mystery. Anaweza kukamilisha siri yote. Of the written book. Ya kitabu ambacho kimeandikwa. See? Waona?
He finishes all that. Yeye anakamilisha haya yote. He finishes the entire ministry. Yeye anakamilisha ile siri yote. For the rupturing of the church. Kwa kusudi la kunyakulia kwa kanisa. So it's got to be a very special message. Kwa hivyo lazima uwe ni ujumbe maalum na special. It's not a message like any other. Sio ujumbe kama ujumbe mwingine. And he says, continues to say, anaendelea kusema hivi, that through this message, kwamba kupitia ujumbe huu, right? Waona sawa? Through this message, kupitia ujumbe huu, now the true bride church, kanisa la bibi harusi na kweli, becomes, inafanyika, becomes now the true bride church who come to the headstone. Sasa na kanisa la kweli bibi harusi itafikia jiwe la kichwa. It becomes a super church. Anakuwa kanisa la kipekee. A super race. Wanakuwa watu wa kipekee. As she nears him. Anapomkaribia yeye. Hey, the bride. Wale walio ndani ya bibi harusi. Will be so much like him. Watakuwa sawa sawa na yeye sana. That they will even be in his very image. Ili kwamba watakuwa katika mfano wake. What will transform them into that image? Ni nini kitawabadilisha wakuwe katika mfano huo? Is the power that has come along with the message. Ni mkuu ambao zimeambatana na ujumbe. The power of grace. Nguvu za neema. That is in the message. Na zilimo ndani ya ujumbe. That is so powerful. Oh, zenye nguvu sana. That if you take a people. Kwamba tawachukua watu and transform them na kuweza kuwageuza into the message katika wale ujumbe into the image katika mfano they in a bride wale walio ndani ya bibi harusi will be so much like him watakuwa sawa kama yeye sana they will be even in his very image ili kwamba watakuwa katika mfano wake hasa this is in order hii ni kwa kusudi to be united with him waweza kuunganika naye you can go meeting him. Uwezi kwenda kukutana naye with your weaknesses na madhaifu yako. You got to be like him. Lazima uwe kama yeye. Because sababu the one we will marry the bride who is the one. Neno litambi ya harusi ambaye ni neno. Therefore there has got to be something to transform this bride. Kwa hiyo sasa lazima kuwe na kitu ambacho kitambadilisha bibi harusi. Now sasa now that whatever is going to do that. Sasa kila ambacho kitafanya hicho must be something designed. Ni lazima kiwe kitu ambacho kimetengenezwa na kuundwa. Have everything that is needed in it put in there. Na liwe na yote ambayo itahitaji kwa ajili ya hiyo kazi iwe ndani yake. Whatever you need. Kila ambacho unahitaji to be the perfect bride of Christ. Ili uwe bibi harusi mkamilifu wa Kristo. God has put it in a message. Mungu ameiweka ndani ya ujumbe. Amen. We can't start now looking for something else to perfect the bride. Hatuwezi kuanza kutafuta mambo mengine kuja kukamilisha bibi harusi. That brother used to say. Kama ndugu alikuwa akisema. The church is stuck somewhere between Calvary. Kanisa limekwama kati ya Calvary. Now and we need a ministry. Sasa hapa tunahitaji huduma. We need a ministry. Tunahitaji huduma. You want to behave like that? Unajua unapojiendesha hivyo. You are opening your heart to deception. Wewe sasa unafungua moyo wako na kuweka wazi kwa ajili ya udanganyifu. Because sababu this ministry. Huu ujumbe hii huduma. Of Malachi 4. Huduma ya Malachi 4 is what was enough. Hiyo ndio ilikuwa ya kutosha to take a people kuweza kuwachukua watu because the message itself sababu ujumbe wenyewe has come with a power in it umekuja ukiwa na nguvu ndani yake God will send a message Mungu anatuma ujumbe send some power in it anatuma nguvu kiambatana na ujumbe and a portion of the spirit in it na sehemu ya roho ndani ya ujumbe and that portion of the spirit na hiyo sehemu ya ujumbe ya roho would be the power in it litakuwa nguvu ndani ya ujumbe but now he says bali sasa nasema hivi this is the time huu ndio wakati that he is pouring in us ambapo yeye sasa anamwaga ndani yetu his fullness anamwaga sasa wingi utele wake wote don't just get enough spirit sasa usipokee tu roho ya kutosha to stop lying kiasi cha kuacha tu kusema uongo no la but get enough Holy Ghost bali pokea roho mtakatifu wa kutosha that every fire of your being ili kwamba kila sehemu nyama yako every vein yani kila mshipa ndani ya mwili wako is so full of the Holy Ghost imejaa sana roho mtakatifu tiran ili kwamba you be in his very image tutakuwa katika mfano wake halisi then your bride will be so much like him that they will even be in his very image waliona ni bibi harusi watafanana naye sana this wanatoka katika mfano wake this is in order to be united with him
ni kwa kusudi la kuunganika naye. There will be one. Watakuwa kitu kimoja. There will be the very manifestation of the word of the living God. Watakuwa madhirisho ya neno la Mungu aishie. Denominations madhehebu cannot produce this. Hawawezi kuzaa au kuleta haya. Because kwa sababu they are the wrong seed. Hao ni mbegu makosa. They will produce their creeds. Hawa dogmas itikadi zao mixed with the word. Wakiwa wamechanganya na neno. And this modernizing brings forth a hybrid product. Sasa kuchanganya mambo hivyo kuna leta zao ambalo linakuchanganyisha na kuchanganyisha mambo. But bali there will be a people in the last days. Kutakuwa na watu siku za mwisho. Okay? Sawa? There will be a people in the last days. Kutakuwa na watu siku za mwisho. Who? Nani? We will listen to the wale ambao utasikiza the voice of a prophet. Sauti ya nabii. The messenger. Mjumbe. Now a momentary consideration of the church history. Sasa ukiweza kuzingatia historia ya kanisa kidogo, it will prove, itaweza kudhibitisha how accurate this thought is. Jinsi wazo hili ni la kweli. This thought that God raises up people. Ili wazo kwamba Mungu anainua watu. He sends a message. Anatuma ujumbe. After the messenger is gone. Baada ya mjumbe kuondoka. They drift back. Hasa wanaondokea njia. A momentary consideration of the church in Israel will prove how. Ukiwazia historia ya kanisa kidogo utaweza kuona mambo haya ni kweli. In the dark ages. Katika nyakati za giza. The word was almost entirely lost to the people. Neno karibu lipotee kabisa miongoni mwa watu. God sent Luther with the word. Bali Mungu akamtuma Luther na neno. Luther spoke for God at that time. Walutheri wakaongea Mungu kwa neno Mungu kwa but they organized and again the pure word was lost for wakatengeneza dhehebu pale organization ilikapotea to all dogma and creeds miungano na madhehebu akifanya not the simple word na wala hawafuati neno lolote not the simple word na sio neno rahisi they could no longer speak for God hawangeweza kunena kwa niaba ya Mungu then God sent Wesley Mungu akamtuma Wesley he was the voice and the word in that day alikuwa ndiye sauti akiwa na neno sahihi people who took his revelation from God watu ambao walichukua ufunuo wake kutoka kwa Mungu became the living epistles walifanyika nyaraka ambazo zilikuwa hai read and known of all men zikisoma na kujulikana na watu wote for their generation kwa ajili ya kizazi chao when the Methodists failed Methodists waliposhindwa God raised up others and so forth. Basi Mungu akainua wengine na vivyo hivyo. And so it has gone on through the years. Endelea hivyo hivyo katika vizazi. Until in this last day, hadi siku hii ya mwisho, there is again another people in the land. Sasa kuna watu wengine katika nchi who under their messenger ambao wakiwa chini ya mjumbe wao. Will be the final voice. Itakuwa ni sauti ya mwisho to the final age. Kwa kizazi cha mwisho. Amen. There will be a voice. Utakuwa na sauti. That's the power of Malachi. Sasa hizo nguvu zilizomo ndani ya Malachi 4. It's power to transform people. Kuna nguvu za kuweza kuwageuza kubadilisha watu. Tira ili kwamba they will be in a very image of Christ. Waweze kuwa katika mfano kabisa wa Kristo. Hizo ndizo nguvu. Is if there is power in it. Kuna nguvu ndani ya hiyo. Tira ili kwamba if you put a faith in them. Nitaweka imani ndani yao. Rapture the church into glory. Kuweza kunyakua kanisa kuelekea utukufuni. Waona? It's not just some people trying to follow some sio watu wakijaribu kufuata man fuata mwanadamu or some kind of religion au kufuata dini fulani, dhehebu fulani till you look at us and you think you people hadi ukituangalia you can do things you know, I don't want to mention a certain church, so I don't think na kutuwazia au kusema, sitaki kutaja mkaweza kuwaza kwamba no. La. See? Waona? But God has put power. Bali Mungu ameweka nguvu. God has put grace. Mungu ameweka neema. God has put the Holy Ghost. Mungu ameweka Roho Mtakatifu. Amen. Into this message. Ndani ya ujumbe huu. Dear brother. Hili kwamba ndio. It doesn't matter. Haijalishi. Where you are? Wapi? What is going on? Nini kinaendelea? What is happening? Nini kinafanyika? But you can still raise your head high. Lakini bado unaweza kuinua kichwa chako. Say I am a believer. Nasema mimi ni mwaminio. I love Jesus. Mimi nampenda Yesu. See? Amen. Because sababu God at his own time. Mungu kwa wakati wake ufao. We might look like we are being defeated. Wewe tuonekane kana kwamba tunashindwa. See? Waona? He doesn't have to send fire.
Si lazima atume moto and burn those principals who are harassing our girls. Na aweze kuchoma wale wasimamizi wa shule ambao wanawasumbua na dada. Demanding them to cut their hair. Akiwakitaka kwamba wanyoe nywele zao. God did not set fire and burn them. Wenda Mungu anatuma moto aweze kuachoma. They might even after doing that be promoted. Hata baada hawa wasimamizi kufanya hivyo labda watapandishwa cheo. But God is just looking on them. Lakini Mungu anawaangalia tu. In a short run. Yani kwa muda kitambo kidogo hivi. You look like you are the winner. Utaonekana ni kana kwamba wewe ndiye unashinda. But in the roller. Lakini hatimaye. You may look like you are winning now. Sasa hivi kwa muda kidogo unaonekana kama bado unashinda. You look like you are prosper. Kana kwamba wewe unanawiri. But in the long run. Lakini mwisho wa mambo, God is the winner. Mungu ndiye anayeshinda. Amen. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. So the power. Kwa hivyo nguvu. See? Waona? The power of the message. Nguvu za ujumbe. Power of Malachi 4. Nguvu za Malachi 4. The power in it. Zilizo ndani ya hiyo. Is so mighty. Yani ni zenye ni kuu sana. The power in this message is so mighty. Nguvu ndani ya ujumbe huu ni kuu sana. That it will produce. Hivi kwamba itazaa. Au itatoa. Now listen people. Sikizeni nyinyi watu. I can say this. Naweza kusema hivi. This message, ujumbe, cannot produce anything else. Hawezi ukazaa kitu kingine. Hey, listen to me. Nisikizeni. This message, ujumbe, cannot produce anything else. Hawezi ukazaa kitu kingine except isipokuwa God walking in flesh. Mungu akiwa anatembea ndani ya mwili. If you become anything else, ukiwa kitu kingine chochote, you believe something else. Itakuwa kwamba wewe uliamini kitu kingine, but not the message. Bali si ujumbe. But God has put power in the message. Bali Mungu ameweka nguvu ndani ya ujumbe. Because the Bible says, Mara Biblia inasema, whoever receives a prophet in the name of a prophet, anayempokea nabii kama nabii, will receive the reward of a prophet. Atapokea thawabu ya nabii. He will receive. Atapokea. What? This prophet came to declare. Atapokea kila ambacho huyu nabii alikuja kutangaza. And the message came to prepare a people. Na kama ujumbe ulikuja kuandaa watu. And a bride for the rapture. Na bibi harusi kwa ajili ya unyakuo. Then you cannot receive this message. Kwa hiyo basi huwezi kupokea ujumbe. You cannot accept this message. Huwezi kupokea na kukubali ujumbe. You cannot receive this voice. Huwezi kupokea hii sauti. And become anything else. Na ukafanyika kitu kingine. Short of the bride. Na kupungukiwa kwa bibi harusi. It can't. Haiwezekani. Listen. Sikiza. There will be no byproduct of this message. Hii niweke aje. There will be no byproduct. Hakutakuwa na matokeo ya kitu kingine isipokuwa bibi harusi. You know byproduct. But about product in the factory. Unajua katika viwanda. Is something that they were not expecting. Kitu ambacho kinaitwa a byproduct. Sio kile ambacho walikuwa wanatengeneza kinatokea tu. They realize. Wanatambua tu baadaye. As you are making this, ipokuwa tukiunda kitu fulani. This also came out. Hiki pia nacho pia kikao. There can be anything like a byproduct. Hakuwezi kuwa na kama hicho katika ujumbe huu. There will be only one product. Utakuwa tu na tukio na zao au jambo la moja pekee la kutaenda mwishoni. And that's a virtuous. Na huyo sasa perfect. Bride, the Bible of Christ, nabifu, Yesu Kristo. We will not be anything else. Hakutakuwa na chochote kingine lolote. This message cannot even produce things like foolish virgin. Ujumbe hata uweze kutoa watu kama bikira. I don't believe that. I don't believe that myself. Siamini hiyo mwenyewe. How? Vipi? Because the proverb says, sababu nabii anasema, that they the bride wale walio ndani ya bibi harusi will be so much like him, watafanana na yeye sana na kumkaribia, that they will be in his very image, ili kwamba watakuwa katika mfano wake halisi. Where is the foolish virgin there? Sasa hapo ile bikira mbaya mjinga iko wapi? I don't know what to. There is one time. Na wakati, in a certain church, kanisa moja, we were having a contention. Nasa, ulikuwa na mabishano hivi au we were really emphasizing the baptism of the Holy Ghost. Ulikuwa tunatilia mkazo ubatizo wa Roho Mtakatifu. That time, wakati huo,
Then some people who didn't want to seek and receive the Holy Ghost. They say, no, but even if we don't get the Holy Ghost, we can still make it through the tribulation and pay by our own blood. I thought, what a foolish idea. Nikawaza, oh, wazo la kipumbavu ni jinsi gani? Because, kwa sababu, how would you not make it? Sasa, itakuwaje kwamba usiweze kufuzu? When there is a pillar of fire, ili kwamba ilhali kuna wali wa moto, there is an angel, kuna malaika, there is a prophet, kuna nabii, there is grace, kuna neema, there is pleading, kuna kusihi, by the Holy Spirit, kupitia kwa Roho Mtakatifu. And then you think now, kisha ukae pale uwazi, what blood are you talking about? Sasa unaongea kuhusu damu gani? That the blood of the Jaluo au Kikuyu, hiyo ni damu chafu ya Jaluo au Kikuyu au Masai. The blood you are depending on, hiyo ni damu sasa ambayo unategemea. I mean, you don't make it by the blood of Jesus Christ, yani ushindwe kuhitimu kupitia kwa damu ya Yesu Kristo. It's even foolish to think that. Hata ni jambo la kijinga kuweza kufikiria hivyo. Amen. And some people are lazy in the church. Na watu wengine kanisani ni wazembe. They don't want to seek God. Hawataki kumtafuta Mungu. And klima is so freely given. Hebu waza, imepewa bure. Just by the grace. Yani imepewa bure kwa neema. You tell me that you fail to make it. Unaniambia kwamba ushindwe kuweza kufuzu. Bilali kuna neema. You can make it when. Kisha niambie wakati neema. Grace has been withdrawn. Wakati neema imetolewa. I don't see the chance. Kisha ufuzu. Sidani, sioni kama una nafasi ya kufuzu hiyo. God help me. Mungu anisaidie. That I leave when the Holy Spirit is leaving. Kwa mtoke wa Roho Mtakatifu anaondoka. I don't want to be left here chanting. Sitaki nibaki hapa nikibahatisha. And seeing, you know, how it will be like in the tribulation. Jinsi itakuwapo wakati wa dhiki kuu. I don't want to be there. Sitaki kuwepo. I want to submit myself to this power that has come to take the bride home. Blessed be the name of the Lord. She will defeat all the devils. Shetani na mapepo yote.
There's strongholds of the devil. Yeye ataweza kushusha ngome za shetani. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. He will strike the devil of every power. Ataweza kumfua shetani nguvu zote. He will be the manifestation. Yeye atakuwa madhihirisho. The very word of God. Ya neno la Mungu halisi. There will be nothing lacking in her. Hakutakuwa na kitu ambacho yeye alipungukiwa. You won't be able to point anything at her. Inaharibu shahidi yeyote. Agana sa. Dini yake. That's why Colossians say. Your man of Colossae anasema. That he took that what he brought out. Kwamba yeye aliondoa. See every ordinance. Aliondoa kila amri ya wagizo. See that was against her. Ambaye ilikuwa kinyume na yeye dini yake. Nailed it to the cross. Oh, akiangika pale msalabani. There will be found no mistake. Hakutapatikana kosa lolote. If you don't believe it that way, kama hamwamini katika hiyo njia, then you have there's no need of you being in a message. Hakuna basi maana ya wewe kuwa katika ujumbe. Might as well join the seventh day. Basi wewe heri uende kwenye wa sabato and start keeping sabbaths and things. Waanze kudumisha sabato na mambo kama haya. Might as well go to the legalistic kind of a church. Ama ungeenda kwenye katika lolote la kisheria na kushikilia mambo ya kisheria. Back to the bride. Lakini kwa bibi harusi. Brother to the bride. Kwa bibi harusi ndio. She is justified. Yeye amehesabiwa haki. She everything has been dealt. There will not be anything against her. Hakutakuwa na kitu kinyume chake. You know these mournful voices. Unajua sasa hizi sauti za kuomboleza. You know there is nobody perfect. Oh ndugu, unajua kuna mtu mkamilifu. There will be nobody can be perfect. Oh ndugu, kuna mtu anaweza kuwa mkamilifu. That can work somewhere else. Hiyo basi inaweza fanya kazi mahali pengine. But not when it comes into this message. Lakini sio ikija kwa ujumbe huu. Because in this message. Bao kwa ujumbe huu. It will be a virtuous. Oh atakuwa bibi harusi safi. Perfect. Kamilifu. Bride of Christ. Ya harusi wa Yesu Kristo. Marriage. Hata kuolewa to the perfect kwa yule aliye mkamilifu bridegroom bwana harusi Jesus Christ Yesu Kristo Son of God mwana wa Mungu. There cannot be any other way. Hapawezi kuwa na njia nyingine mbadala. Oh blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. Father, baba wetu wa mbinguni, how we thank you Lord Jesus. Tunakushukuru sana Bwana to be under such a voice. Kuweza kuwa chini ya sauti kama hii as we are under in this last day. Jesus tulio naye siku ya mwisho. Lord, you have sent every witness. Bwana umetuma kila shahidi. You have sent angels. Umetuma malaika. You have sent miracles. Umetuma miujiza. You have sent signs and wonders. Umetuma ishara na maajabu. You have sent a pillar of fire. Umetuma nguzo ya moto. Lord, to stand here in our midst. Weza kusimama miongoni mwetu. This last day. Katika siku hii ya mwisho. Say that this is the true voice. Na kusema kwamba hii ndio sauti ya kweli ya Mungu. And whatever claim. Na kila dai that has been made in this message. Ambalo limedaiwa ndani ujumbe huu. There is an angel standing there. Kuna malaika ambaye amesimama pale. The pillar of fire hanging there. Akiwa na nguzo ya moto kininginia pale. To witness that it is the truth. Kuweza kushuhudia kwamba ni kweli. Help us believe. Tusaidie tuamini. Help us accept it. Tusaidie tuikubali. Help us receive it. Tusaidie tuipokee. Lord, may your grace reach us. Bwana tunaomba neema yako itufikie. Lord, in
such a power. Bwana katika nguvu hili kwamba. And in such ability. Oh katika uweza jinsi hii. That it will make every promise. Hili kwamba ifanye kila ahadi. And every word. Na kila neno. Be made so real. Iweze kufanyika kuwa la halisi sana. So real. Iweze kuwa la halisi sana. That it will be life to us. Ipate kuwa uhai kwetu. Help us, brother. Tusaidie baba. We surrender ourselves to you. Tunajiachilia kwako. In Jesus Christ. Katika jina